ile ni local mind. Watu ambao hawajaelewa kufoliwa na mtu ambaye aliyokushinda level kampuni fulani. Wakiona kawaida basi na akili zao bado ni local mind. Kuna wengine mwanadada sipendi kumsema jina. Sio mara ya kwanza au mara ya pili amenifika. Kama anatafuta mume mimi sipo mwana. Wameshamfuatilia boss wangu DJ Fani, wewe sijui kama ameona amemshinda anataka kunifuatilia na mimi. Ah, sitaki kumpa kiki au kumpa jina. Platform show. Platform show. Naam wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, karibu kifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni Mvaro mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano ndiye ambaye anakupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Bana, tupo maeneo ya Charama kama unavyoona hapa ni nyumba kali. Bana, mimi sikutegemea kwamba huyu mwamba anaishi maeneo haya. Bana, Logic Jamali, pesa inaanza kuingia kwa kweli. Pesa inaanza kuingia. Bana, tumekuja kupiga naye story. Kunadhani wewe kama ni mfuatiliaji mzuri wa Platform Show, tuliweza kukudokezea bana mwamba ameweza kufollowa pamoja na kituo cha television kimaarufu sana cha muziki barani Afrika cha Trace Africa. Hichi ni kituo ambacho ni kikubwa kwa sababu kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa muziki wa dunia unafahamu vile vile kituo ambacho kinafahamika kwa jina la Trace Urban. Hichi ni kituo ambacho kinapatikana nchini Ufaransa, ndio makao makuu yalipo. Kwa hiyo Trace Africa ni kituo ambacho kwa mahususi kwa ajili ya muziki wa Afrika. Kwa hiyo bana, mimi Logic Jamali nimekuja kumuuliza tumekuja kupiga naye story kuhusiana na namna gani alivyotumia, yani tu njia gani ambayo iliyotumika kwa ajili ya kuweza kufoliwa. Maana kufoliwa kwenye kurasa wa Instagram wao wa jamaa kwa kweli ni kazi kubwa sana. Miongoni mwa wasanii ambao wakubwa hapa nchini Burundi, kiukweli ni ngumu sana kuwaona vitu kama hivyo. Mwamba. Ebane, mambo vipi? Ebane, unaenda wapi saizi? Sio sijua mida kazi ila. Ebane, unajua kama pesa ishaanza kuingia mzee baba? Ah, mdogo mwanangu, kwanza niambieni nani aliwapa address hapa nyumbani. Ah, unajua sisi ni wavumbuzi mzee baba. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivi kuvifahamu address ya mtu, ah, kawaida bana. No. Una disappoint mwanangu. Una disappoint tena? Mimi nimekimbia huko wala sitaki mtu ajue wapi nimeenda kukaa mimi. Eh bana, hapa unalipa kiasi gani kwa mwezi? Maana sio yako, siwezi ngasema ni yako. Yaani siri ya kazi. Siri ya kazi. Tupe na sisi sehemu ya kuishi. Fanyeni kazi kwa bidii bila kujali jasho wala bila kujali kitu gani. Bana, hapo umehama lini? Ah, sasa na wiki mbili sasa. Wiki mbili. Eh. Bana, mimi nimekuja kupiga story na wewe. Nataka kujua siri ya kitu ya kile ambacho sasa hivi kinajadiliwa. Unajua kufoliwa na kwenye ukurasa wa Instagram na kituo kama Trace Africa ni kitu kikubwa sana. Mimi nataka nijue siri, kitu gani ambacho ulikifanya mpaka wale wa jamaa wakakufollow. Ah, hamna siri kubwa ya kufanya au kitu cha ajabu sana. Kitu kikubwa tunaweza nikasema ni ufanya kazi wangu, utendaji kazi wangu mzuri. Ukishafanya kazi nzuri, kuna watu ambao wanaiona. Japo kuna watu ambao wanafinya, wanapinga, lakini kuna wale watu wanaona kweli kuna kazi ambazo zinafanyika. Okay. Kiufupi naweza kusema ni utendaji kazi wangu. Hakuna kitu chochote ambacho umekifanya na aidha kuwatumia kazi zako inbox au kufanya aina yoyote ile ambayo wakakuona baadaye wakakufollow? No, nikwaga sijawa hata na hiyo fikra. Sema ambazo nilikuwa nishaga DM, nilikuwa nisha DM BT, nisha DM Afrima. Wakanipatiaga masharti zao, nilikuzitekeleza. Ila Trace ni kwa bado sijafikiria kabisa, lakini kwa bahati nzuri, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wao kama wao wameweza kuona kazi zangu. Mimi nimeshangaa kwanza kuona moda vyo niliyomfanyia with designer imepita kwanza pale. Imepita pale. Bila connection yoyote. Okay. Basi baadaye sijui nilivyokuwa Instagram niona notification inanianguka, nikaona Trace wamenifollow.
pale pale wakukawia wakani DM hello Logic Jamal, na mimi kajibu hello, wakanitumia characteristics zao Kiingereza hiki jamani. Wakanitumia manani zao hivi, karakteri zao, vitu gani hivi, wakanambia vigezo wa masharti, ambia inabidi utumie hivi, wakanitumia makwaliti ambazo wanazitaka bila mimi kuwaomba. Wao binafsi wakanitumia wanataka hizi quality, wanataka mbo kama na haya video iko na vigezo hivi kwa sababu wazidi kunisupport na kupiga kila kazi yangu kwenye kituo chao. Okay. Na hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika, labda tuseme interview wakakuconnect na watu wengine? Nafikiri ni baada ya kukamilisha kwanza hizo vigezo wameniomba, na nafikiri nikisha DM tena kuna mambo mengine atanielezea. Yeah. Bana, baada ya hii tukio kutokea, na unadhani ulionyesha furaha yako kwenye ukurasa wako vile vile wa Instagram, uliweza kuposti, lakini tumemwona nani, Alvin Smith amekuja kama kuonyesha kama ni kitu cha kawaida sana kwako, na baadhi ya watu nimeona wanaona kama ni kitu cha kawaida. Upi mtazamo wako? Ile ni local mind. Ile ni local mind. Watu ambao hawajaelewa kufoliwa na mtu ambaye aliyokushinda level kampuni fulani. Wakiona kawaida, basi na akili zao bado ni local mind. Mfano mfupi, FIFA walimfollow Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni international, ni star mkubwa sana. Ila amepost. Ni mjinga? Sio mjinga. Juzi tu Wiz Khalifa amemfollow. Wameposti mpaka Wasafi wakaposti, sijui Klozi wameposti, wapi wameposti. Ni onda wazimu. Onesha success yako ili Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Onesha furaha yako ili Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Wale ni watu, sababu hii industry yetu imejaa chuki. Hamna mtu ambaye anapendelea maendeleo ya mwingine. Ile ni chuki tu na roho mbaya. Ndio naweza nikasema. Okay. Yeah. Na kitu gani ambacho baada ya kuona hii mitazamo ya watu ambao wameonyesha kwamba ni kawaida kwako, hakuna mtu yote ambao au watu ambao waliku DM wakakwambia bana huyu jamaa amezingua, au watu ambao tofauti ambao wameonyesha mitazamo yao? Wapo wengi kabisa. Kwanza nimesema nilivyoposti tu nilifungua pia nyingine milango, na director watatu wa Goma kutokana na kile kitendo wameona Tracy menifollow, saizi wako wananiomba kwenda Goma. Na director pia mwingine wa Dar es Salaam ni mdogo wake na director Ivan, mnamsowea director Ivan. Pia naye anasema kweli anapendelea kuja nishirikiane na kaka yake director Ivan. Ta director Ivan pia kani ni kam DM ili nihakikishe kwa kweli ni mdogo wake. Kakuta kweli mdogo wake na akanipa karibu. So watu wengi wameni DM na wengine wanilikuta inbox kupitia WhatsApp, kwa sababu nilipost pia na status zangu. Wakanipa supporti, wakaniambia maneno mengi mazuri, na wakazidi kuniambia tena wale watu sio watu wazuri. Kuna wengine mwanadada, sipendi kumsema jina, sio mara ya kwanza au mara ya pili amenifuatilia kwa mambo kama naye. Anajijua mwenyewe. Nikisema hapa sitaki kumpa kiki au kumpa jina. Anakufuatilia kwa lipi hasa? Kwa ubaya, kwa uzuri? Ni ubaya ndugu yangu. Ameshamfuatilia boss wangu DJ Fani, wewe sijui kama ameona amemshinda, nataka unifuatilia na mimi. Mimi na mazaki ama zangu, mimi sitaki ubaya na mtu. Mimi ni mtu peace, ni mtu wa amani, ni mtu sitakagi fujo na mtu. Mimi ni mtu wa watu. Ila ukitaka kunizingua tunazinguana. Nitakuniletea kimi, mimi ni Mswahili ndugu yangu. Mbona mimi nitamletea mambo kibao mpaka atanikimbie? Waga mimi sijasemaga vibaya, waga mimi sijaendaga mbele ya kamera au kwenye microphone nikasema vibaya. Siku zote unaonaga mimi ni mtu niko kimya. Lakini ukiamua kunizingua kabisa na mimi nazinguaga. Okay. Hey. Kwa hiyo huyo ndio ujumbe wake huyo ambaye bado hajatajwa jina, hujapenda kumtaja jina. Wala dada anataka kuvamia utangazaji na hawezi. Anataka kujifanyia, anataka kujua kufungua, anajua kufanya mambo ya event na hawezi. Aende akatafute kazi huko akalee watoto. Hey, kama anatafuta mume, mimi sipo mwanangu. Mimi sio type yake. Sio type. Atafute size zake na mimi na size zangu. Hey. Mzee bana, umepanda bei mzee bana. Mwanangu sio kupanda bei.
tuna mtu ambaye anakufuatilia sana kwenye maisha. Sinaga maswala ya ubishi, sinaga maswala ya ugomvi, sinaga maswala kumfuatilia mtu. Ila mtu akiamua kunifuatilia, kweli kweli tutafuatiliana kwenye maisha. Nimeshamwambia aende akatafute kazi huko ya kulea watoto. Akalea watoto. Ebane, tuachane tukiachana hii story mzee baba. Ebana wewe upo kwenye industry na una muda na sasa hivi kuna wasanii ambao tayari wamekuamini, wanafanya kazi na wewe. Lakini nimetaka tutoke kwenye hiyo anga, tuje kwanza tuzungumzie uzima, yani maisha mazima ya muziki sasa hivi wa Abuja Flavor na sehemu ambapo unaelekea. Ebana hivi karibuni nadhani una taarifa unazo, tumeona label ya Bantu Boy imeweza kuachana na wasanii wake wawili. Sijui kama wewe director ambao unafuatilia muziki, kitendo cha wao kuondoka Bantu Boy unakichukuliaje? Unajua kila mtu ana sababu zake. Huwezi kujua sababu zao ni zipi. Ndio maana siwezi nikaingilia ile swala sana. Kwa sababu ile ni label na wao ni wasanii walikuwa kwenye mikataba. Sasa sijui ile mikataba yao ilikuwa na kitengo gani, walikuwa na masharti gani. Ndio maana siwezi nikaingilia sana ile swala. Na unaona msanii kufanya kazi nje ya lebo anaweza ana mafanikio makubwa au ni msanii ambaye akiwa ndani ya lebo? Msanii akiwa kwenye lebo aidha akiwa na management ndio msanii anakamilikaga, kwa sababu kila kitu anakifanya kwa muda. Hawagina kile kitu ambacho kinakuja kwenye akili yake, kwa sababu msanii ambaye anajimiliki kile kitu ambacho kinakuja kwa akili yake ndio anakifanya. Aiza watu watakipokea vizuri, aiza watu watakipokea vibaya. Lakini ukiwa kwenye management mnakaaga, mnajadili kwanza before ya kuachia kitu au kufanya kitu. Nakutanaga ndio kile kitu kwenye lugha ya taifa wanasemaga umutu mwenu wigiri namu. Sababu management mnakuwa mko watu zaidi ya 10. Kutakuja fikra tofauti. Na kwa mtazamo wako wewe wao kutoka, unaona ilikuwa ni sahihi wao kutoka au kabla tuseme kama wanavyodai mkataba umeisha, wao kutokuongeza mkataba uone kama ilikuwa ni ina maana zaidi? Kutokuongeza mkataba yote ni vile vile nakwambia. Wana sababu zao. Wana target zao. Ndio ninazo nikasema. Kwa sababu kila mtu ana target zake. Anasema aiza anaweza kuwa amepata management nyingine ina uwezo zaidi ya hiyo. Aiza anaweza kuwa alipata kitu ambacho kimemshawishi zaidi ya hicho. Inatokeana. E bana, tumalizie kwenye kuna swali ambalo sasa hivi mashabiki wao wanajiuliza sana. Hivi karibuni kuna kama nyimbo fulani ambazo zilikuwa zimebang, yani zilitrend sana, zilipendwa sana, unaona. Nikizungumzia kama nyimbo mwaka mmoja au miwili imeisha, kina Wiz Designer walikuja na Mnyaminga, wakina Berry Music walikuja na Melana, nyimbo kama zilichukua nafasi kubwa sana. Lakini miezi ya hivi karibuni naona kama kidogo wasanii tu hawajatoa nyimbo kama hizi. Sijui hapa kuna tatizo gani kwa mtazamo wako wewe? Mimi upande wangu, upande huo naweza nikasema kuwa ndio kile kitu nilikwambia, msanii bila management ni bure. Naweza kwa kimono wangu, sijasema kwa watu wote, nafasi yangu mimi naona msanii bila management ni bure. Kwa nini? Kwa sababu management ni lazima mtakaa na kujadiliana na kufanya kazi nzuri. Mfano mfupi, Kirikuu. Wewe unaona Kirikuu siku zote alikuwa akiachia kila mtu anapenda. Alikuwa akiachia mtu anapenda. Kwa sababu gani? Management wanakaa. Umeona? Mfano hata Saf B. Unaona akiachia mtu anapenda. Kwa sababu ana management. Wanakaaga, wanafanya mjadala, tunafanya kazi aje, tunafanya na video na director gani. Yani wote wanakaga maoni nani sehemu moja, kila mtu anata maoni yake. Tunakuta kukutana kazi inakuja nzuri. Lakini wewe ndugu yangu, ukikaa huko peke yako utafanya kile kitu ambacho kinakuja kwenye akili yako. Lakini ukijua kufanya kile kitu kiko kwenye akili yako, kuna watu wakitawalizisha. Kuna watu watakifurahia. Wewe umefurahia na kuna baadhi watakuwa karibu na wa conference wanasikia, wanafurahi. Na wengine utani wanafiki, wanafurahia na hawajapenda. Umeona? Sasa kufanya kazi, kusema kazi iwe nzuri, lazima hata kama upo kwenye management, tafuta watu ambao wanauelewa muziki. Wakusaidie. Kuna kitu ambacho tunashindwa kuelewa hapa kwetu kwenye industry yetu. Kiujumla kwa wasanii. Msanii kama hujui kuandika, tafuta mwandishi.
sio ng'ang'anie kwa kila kitu. Sababu mfano utazame na hata Ulaya. Kuna beatmaker, kuna weka sauti, kuna wakumix, kuna wafanya mastering, none. Nakutana ngoma imegusa watu karibu ni 4. Upande wa producer. Tukienda upande wa msanii, unakuja kujikuta beat lika tayari ana mtu wa anaweza kumsaidia kwa upande wa melody. Sababu muziki unaongozwa na melody. Tuache maneno, melody kwanza. Baada ya melody kuna mtu mbona kutandaga kwenye lyrics ni msazi sana. Ni majeje. Ni majeje. Kwa kuandika, kitabu jana ni majeje sana. Unaona, lakini tunakuja kujikuta huku kwetu anataka kwenye melody yeye, kwenye kuandika yeye. Inakuwa na mistari ujue kuna mda inakujaga ile inarudi. Kuna mda unaona ile umeimba kwa ile wimbo inarudi, mfano Olege mimi sendi mbali. Mfano Olege. Kuna mistari baadhi ya kwenye nyimbo zake nyingi, kuna melody zinarudi kwenye nyimbo zake. Kuna baadhi ya maneno ukikaa unafikiri unasikiliza nyimbo zake vizuri yanarudi. Kwa nini? Hawatafuti wale watu ambao ni waandishi. Kuna waandishi hapa wanajua kuandika, watafute. Wanawasaidia kuandika. Usiwe na aibu msanii. Usiogope. Mfano mfupi kwenye video zangu zote ambazo nazifanya. Naona lazima nimtafute director fulani ambao mimi namkubali. Awe karibu pale kwa kunisaidia idea. Video ikitoka nani atajua kani nilikuwa naye? Hakuna. Hata kwenye muziki ni vile vile. Tafuta mtu akae pale akusaidie. Naona. Akisha kusaidia pale, inakusaidia kufanya nini? Inakusaidia kufanya kazi nzuri. Na hakuna mtu atakuja atajueti kama uli nani, kuna mtu alikuwa nyuma ya kazi yako. Ile inakuwa ni siri ya kazi. Kwa sababu manuwa maproducer wana siri kubwa kwa wasanii wetu hapa. Maproducer wa audio. Waleo jamaa wanaweka siri nyingi sana za wasanii. Mwaheshimu sana. Sani ambao kutawa, wakifika studio hamna lolote kinachofanyika kule. Maproducer wa audio waheshimike, wapewe ulinzi, wana masiri makubwa sana kwa wasanii. I see. Bana, noti hiki kitu bana. Maproducer wana siri kubwa za wasanii. Inasemekana kwamba inawezekana msanii anaenda studio afu hana idea au ana nyimbo yake lakini ameshindwa kuikamilisha. Unakutana producer anakamilisha nyimbo inatoka. Ni kweli. Sio kitu kama nacho, ni kweli. Ni kweli. Maproducer wapewe heshima sana. Okay. Japokuwa wanaweka nyuma, hapa kwetu tatizo tunayo. Poko sisi ma director, ma producer hawatupagi samani, wanatutupaga, wanatuweka nyuma pazia kabisa, wanatusahau. Aliyakuwa sisi ndio muziki tunao. Msanii hawezi akafanya audio mbovu au video mbovu eti mfahamu. Lakini akifanya video nzuri, akafanya audio nzuri ya quality, lazima utamuelewa. Ndio maana sasa sisi director na ma producer wa audio lazima tuheshimike. Hatupewi samani wala tuheshimike. Na sisi ndio muziki tumeushika, na sisi ndio tunaulea. Muziki uko kwenye mikono yetu sisi. Okay. Ibane, tumalizie, hivi kuna kitu gani ambacho unahisi labda kinatakiwa kiende kine kwa mashabiki? Mashabiki naweza nikawasisitiza sana wazidi kupenda kazi zetu. Okay. Wapende kazi za nyumbani. Hata kama ni ndogo. Wajaribu basi, wao wanatoa maoni. Tunataka hiki, tunataka hivi. Ili na wasanii na wao, ukishamwambia mimi nataka hiki, lazima aende kwa sababu shabiki ni bosi wa msanii. Shabiki ni bosi wa mimi director, shabiki ni bosi wa producer. Shabiki kama hajasimama, producer hata wewe umeua aje kuzidi DJ Khaled, kuzidi Liza, kuzidi nani? Hamna lolote. Shabiki kama hajasimama, apende kazi. Hata niwe nimeua video aje kama Kenny, kama Skana, sijui kama Godfather, sijui kama Clarence. Lazima kazi hamna lolote. Sasa mashabiki, tunataka maoni yenu. Nikifanya video ikiwa mbovu, usikae kimya au kaninafikia oo ni nzuri wakati sio nzuri. Ukiona kosa lipo, nifate, niambie. Sababu negative comment ndio zinatujenga. Nifuate niambie, wana hii video kuna sehemu sijapenda, kuna sehemu ideas sijazipenda.
nabidi nirekebishe. Mfate msanii huu wimbo, ah kuna maneno msijapenda au kesho badilisha, tumechoka hii style, style ni moja, tubadilishieni. Umeona? Sisi abu tuko kwa sababu ya huduma wa mashabiki. Tunawahudumia. Ndio maana tunataka maoni yao sasa. Bane, nadhani kitu cha mwisho ambacho amekimalizia ni wewe mshabiki ambao unafuatilia muziki wa Abuja Flavor kutoa maoni pale ambapo unaona kwamba kunahitajika kutoa maoni, yawe mazuri au mabaya, yanasaidia kama alivyoeleza hapa. Negative comment ndio zinawafanya wao wanajijenga zaidi na kutengeneza mazingira mazuri kuletea kitu kizuri. Bana, mimi sina la ziada. Nadhani tumemaliza kipindi chetu hichi, na kama unavyoona nilivyokuambia bana, mwamba ndipo anapoishi hapa. Ba, ese nyumba kali vitu si mashallah, sio vibaya. Ndio hivyo. Kwa hiyo video zinaanza kulipa sasa hivi. Bana, tukutane katika kipindi kinachofuata. Mimi ni Mvano mtangazaji kama hivyo ada ya kituo chetu hiki, na nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anakupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Platform Show.